kulikuwa na tatizo la kutuma message haziendi au hauwezi kupokea message. Sasa hili ndio jibu lake. Tuende pamoja, utafungua kwa sehemu ya upande wa message, utaenda mpaka kwenye setting. Sasa setting utaweza hapo, utachagua simu gani ambayo iende, kama ni simu wano simu tu, utabonyeza katika set number, utajaza hizo namba hapo hivi ngira video hii mpaka mwisho. Utakuta kuna namba zote za simu, namba za mtandao yote, na utachagua ni wewe unatumia mtandao gani uweze kujaza hiyo simu namba. Kama hapo ni namba ya Airtel, utajaza kama ukiwa na hiyo ya Airtel na simu Voda. Kama unatumia line ya Voda, utaweza kujaza hiyo namba katika simu ya simu namba ya simu zako. Utaweka namba yote, alafu baadaye utaenda kusend. Kisha send unaonyesha kwamba message au send. Kama huko ni mtandao tofauti kati ya hizo mbili.